Yes, karibu Tanzania, nchi ambayo watu wengi wanafahamu namna gani wasanii huwa ni watu ambao hawasioeleweka kuhusiana na anashabikia timu gani. Cha muhimu tu anaangalia ni sehemu ipi ambayo kwa hivi sasa inaweza kumpatia kipato au kumuingizia pesa. Wasanii wengi wa nchini Tanzania huwa hawanaga timu maalum, namaanisha anaweza msimu huu akawa Simba Sports Club, msimu ujao akawa Young Africans. Hii imetokeza kwa Simba la Simba Dangote na wasanii wengi ambao tunawaona huwa na mtindo wa kushifti timu kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Si wasanii tu, hata mmoja kati ya mfano hai ni Haji Manara ambaye alitamka kauli nyingi sana za kishujaa kipindi yupo Simba Sports Club kwamba hatuweza kujiunga na Young Africans, hata alipelekea kuongea maneno yenye asili ya kejeli kwamba ukitoa baba yake mzazi na mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, basi mashabiki wengine wote wa Yanga akili zao kidogo zina matatizo, yanamaanisha wana matatizo ya afya ya akili. Diamond Platnumz kupitia ngoma yake kwa Masava amepata request kutoka Young Africans kujiunga nao na kuendelea kufanya nao kazi kupitia ngoma yake kwa Masava ambayo inazidi kutrend na inampatia mafanikio mengi si Tanzania tu, East Africa, Afrika na ni hadi nje ya nchi na nje ya bara kwa ujumla wake. Kama tunavyofahamu hivi sasa yuko za Kijerman anafanya show. Diamond Platnumz amewasaliti Simba na hivi sasa yupo za Young Africans anaendelea kula maisha, na hata interview ambayo amefanya akiwa pamoja na Ali Kamwe na Privedinho pia amezungumzia kwamba ameichagua Young Africans kwa sababu hataki stress. Na wengi tunafahamu Simba anapitia wakati mgumu kidogo kwenye swala zima la performance na hata uongozi wake kidogo hauko vizuri, lakini tunaamini ni hali ya mpito na mambo yatakaa sawa. Lakini bwana Diamond Platnumz amesema bora ende za Young Africans ambao wanaonekana kidogo wapo katika form na wanafanya mambo mengi sana ambao wengi wanafurahia. Hii ni hali ya kawaida, so hivi sasa Diamond Platnumz ni Simba lakini yupo Young Africans. Usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment.